Yes, habari zenu wa Kenya wenzangu. Hapa ni Jubilee Scandinavia na mi jina yangu ni Ufuore ama Kenneth Munge. Mazee, karibuni tena mazee kwa hii episode yetu bana ya kupiga political analysis hapo home juu vitu mobs zimekuwa zikihappen Kenya. Na nimeona watu wengi bana wameniandikia wananiambia mazee opinion yako Ufuore ni nini bana? Lazima tuendele na hii struggle. Maze, nimefurahi sana kuona involvement ya Wakenya wenzangu. Na nafurahi sana kuona watu wamekuwa very patriotic. Na pia naona kuna need watu waendele kusupport Uhuru. Juu sisi tunataka peace na sisi tunataka nchi yetu yendele mbele. Maze, bila kuistime, wacha niingie kwa hii issue bana Raila. mzee bana sasa ametoa ameharibu nchi yetu. Ameacha ameambia watu watoe jupi. Ameambia watu waende kwa demonstrations illegal. Ameacha ameleta problem kwa nchi yetu, sasa amekimbia kwa wazungu. Amekimbia Brito kwenda kupatia analysis, junior analysis gani na kupatia watu wa Britain. Ati ameitwa lectures. Maze, mimi sijui ni lecture gani huyu jamaa amepeleka huko chambele, lakini what I know is that hao wazungu sasa nimeanza kuona kuna involvement yao katika politics zetu. Na ukiangalia video zangu za hapo mbele, hii ni kitu nilimention, nikasema wazungu watakuja kuangalia vile sisi tunafanya, alafu wataangalia where kuingililia siasa zetu. Na hivyo ndio wanangoja, na hivyo ndio Raila has been selling. Raila wants Western involvement, wakuje pale, wakueli kama wanakuja kuleta peace, ndio yeye anegotiate mkate nusu. Mimi nimefurahishwa sana na president wetu Kenyatta. Kenyatta amerudia tena, Ugunye amerudia na amesema, na mimi na support vibaya sana. Ati hakuna mkate nusu, sisi ndio tumepatia Kenyatta hiyo kiti na mandate ya kukua yeye ndio rais wetu. Na sisi tunataka kurudia zile elections ndio tumrudishe tena. Ndio sasa kukua hakuna hitilafu yoyote ama argument yoyote mtu anaweza tuletea. We won't allow anybody to impose themselves on us. Sasa ile kitu hiko ni hii. Tuangalie wazungu ni kitu gani? Hao wazungu ni nini? Juu hao wazungu wamekuwa our colonial masters hapo nyumbani. Kwa muda mrefu walikuwa wametu colonize, wametuuza kama mabusu. Na saa hii bado they still have a grip in our country's politics. Na mimi nataka kuangalia kitu moja nimenisumbua sana. Juu niliona Britain wamejiondoa kwa European Union. Britain wametoka, they are no longer in European Union. Na nikiangalia walikuwa wakisema ni mambo ya ati sijui kuna immigrants wengi, sijui tunataka kurudisha u-British. America mulisikia Donald Trump akisema we want to become great again. Hizi maslogan za kurudisha mu-Afrika, za kuchapa watu wa inje chini. Na mina wambia kitu moja, Britain imetoka EU kwa sababu they want to come back and have a hard grip on their former colonial states. And Kenya is one of them. Mimi nakwambia ukweli, mzungu asemehei mwafrika. Britain, tuliwanua inje, tuliwapiga vita hapo, Maumau iliwaletea noma, Maumau ilitengeneza mpaka guns zake, Maumau ilirusha inje wa British. And the British have never forgotten how we beat them outside and out of our country. Na kitu moja nataka kuambia wa Kenya na tujue leo hii, don't be cheated, mzungu apendi mwafrika. Hiyo kitu moja alituambia na leo hii tumeprove ni ukweli. Sisi tumekaa hapa Europe, mzungu apendi mwafrika. Na mzungu does not forgive a black man. Na ndakupatia example. Second World War ikianza, Mussolini wa Italy alienda akataka Ethiopia. Just because Ethiopia in some earlier years, huko ma 18 ngapi, sijui ma early 19 oh,
Ethiopia ilichapa wa Italian, ili defeat Italian soldiers. Mussolini came back to attack Ethiopia just because they were defeated by Ethiopia many years before. Just to bring out that revenge and the legacy that you always pick on Africa. Ilikuwa ni aibu kwao because ami ya Ethiopia ni kama tu ami ya Mau Mau vile ilikuwa. Ragtag the army inapiga mighty army. Haya, tuangalie mtu mwingine pia alikuwa na the same kind of situation. Kulikuwa na leader moja alikuwa anaitwa Toussaint L'Ouverture. Toussaint L'Ouverture huko kwa island ya Haiti, wale maslaves walikuwa freed in United States, walikuwa nenda Haiti, they lived in tranquility as freed slaves. Na they built their country, Haiti. Na anybody ule alikuwa nakuja, the French soldiers walijaribu kuja kukonka Haiti, walipigwa na soldiers wa Toussaint L'Ouverture. Nobody defeated Haiti. Nobody set foot on Haiti. Sasa vile France alifanya, walidanganya Toussaint L'Ouverture, kuja France we negotiate a peace deal. Na Toussaint L'Ouverture akawaamini, akaenda Paris, kufika huko wakamshika, and they jailed him and starved him to death. That African great revolutionary. Mina kwambia mzungu apendi Mwafrika. Na siku zote sisi wa Kenya, let's be very much rest assured that sisi tunajifanyanga wazungu wanatupenda. You know, wazungu wapendi Kenya because that sisi ni warembo. Wanatupendi kwa sababu sisi tunakimbianga 1 kilometer sijui na kilometer sijui tuko na maranas Kenya. Wanatupendi kwa sababu sisi tuko na malion kwetu. Hapana, wanatupenda kwa sababu wanaonanga akili yetu kama wa Kenya, we are still colonial intact. Na mtu kama huyu Raila is typical evidence of colonial intactness. Anakimbilia wazungu kwenda kuuza nchi yake. Imagine, amewacha Kenya, amewasha moto Kenya. He is making a coup in Kenya. Then he runs to England kwenda huko kusema ati Kenya ni nchi mbaya inaungua, ni serikali ndiyo mbaya, na kwenda kuibisha nchi yetu. So the question is, how are we Kenyans supposed to deal with this kind of thing? Mimi nataka kusema hivi. We should start introducing the culture of punishing traitors in Africa and as black people. Hii si shida ya Kenya peke yake. Hii ni shida iko all over the world. Wa Africa, black people do not have that culture of punishing traitors. Tuangalie ukweli. Let me give you an example. Ule mtu aliwa Martin Luther King ni nani? He was shot by a black man. Ule mtu aliwa Malcolm X ni nani? He was shot by a black man. Ule mtu aliwa Thomas Sankara ni nani? Aliuliwa na Mwafrika mwenzake. Wale watu walishika Steve Biko ni nani? Ni weusi wenzake. Gaddafi aliuliwa na nani? Na Walibya wenzake. You have to look at the paymaster. Saddam Hussein aliuliwa na nani? Na Waarabu wenzake. You see, mzungu ana rafiki. Mzungu, yeye kazi yake, ana deal na sisi on a superior basis. That's why we call it white supremacy. It does not compromise with the black man. You can serve white supremacy honestly, kama Samuel Doe. You can serve white supremacy kama Hosni Mubarak. You can serve white supremacy kama vile pia Mugabe alikuwa na wasab, and then later on akaona, hawa watu ni wabaya, kama Saddam Hussein, but they do not care for you. You just deliver what they want, period. Na nchi yetu Kenya is not an exception. Mimi nataka kuambia hivi wa Kenya, I'm not very radical vile mnafikiria. Me, I'm just looking at it from a logical perspective. Nchi yetu cannot be driven into chaos by an individual. Mtu tumekuwa tukisema hapa mara kwa mara, this is new, ni mtu amekuwa amejaribu kupindua serikali mara mingi. Kama saa hii, aliwacha ame overthrow serikali yetu, akijiambia kwa sababu Maraga made a ruling on falsified documents.
Serikali ikasema okay, let's go back to angalie the authenticity of these documents. Maraga kakataa. So Raila all alone na watu kama akina Maraga, judiciary, watu kama hao, tunaona mtu kama Musando, now it is very clear which side killed Musando. We know Musando aliuliwa na nani. So sasa hivi Kenya is in that situation. Sasa mimi kama Mkenya ama wewe kama Mkenya, what can you do for your country? The only thing you can do for our country is to defend our country by any means necessary. Na sasa hivi nimesikiza Ngunye Mutahi, nimesikiza Uhuru, a very good president, wakiwa na Ruto, his teammate, very good people, the dream team. And that is the dream team we want to bring in Kenya. Ile kitu hiko ni ati sisi, and I want to assure you, sisi tunambia Britain, if you came out of European Union so that you can act with impunity, you must expect you'll meet another Mau Mau in Kenya, because sisi, we are going to defend our country. Okay, Kenya imepata mafuta, tunajua. Ngunye Mutahi alianalyze akasema kuna wazungu walianza zile revolution zilianza Syria, kuna mzungu mwingine ameanza sijui revolution ya Egypt, na wengine Tunisia. Na wote wako Kenya, according to Ngunye Mutahi. And it is it a coincidence, which is a very logical question. Ah, watu wako Kenya, na the chaos which we are seeing, which are unfolding in Kenya, is it a coincidence that wazungu wako Kenya? Mimi nakubaliana na Ngunye Mutahi. Na mimi nilisema mara ya kwanza, hii white supremacy wa Kenya wajui ni nini. Hii kesi sasa tuko nayo, it's not a democratic issue. Hii ni watu wanataka kuja kugawanisha nchi yetu, wanataka kuenda huko waangalie zile mafuta ziko Turkana, na nchi yetu because of newfound wealth. So now we have to start kupiganishwa vita na watu kama Raila, kichwa ya nyoka, shetani kama Raila, because I must call him a devil. Seti I'm good in, seti na mimi napenda kutuka na mtu, no. But I must call him a devil. Huyu shetani anakuja kutuletea ujinga kwa nchi yetu, because mzee kama yeye, hata kama ni pesa, amebakisha miaka kidogo sana age dunia, atoke kwa hii dunia. Ni pesa anataka kupeleka pesa wapi? Anataka pesa ya nini? Anataka kukua yeye nani in his age? What is his motive akifika miaka kama hiyo? What does he want to be? What does he want? Takataka kama hii Kenyans, mimi nakwambia we must get rid of this devil. Na mimi nakwambia hivi, watu wengi wanatuambia ti ah nyinyi watu wa Ulaya kujeni wacheni kuongelea huko. Mtatuona hapo. Sisi tutakuja. If it means to defend our country, be rest assured mtatuona Kenya. Na mimi nataka kuuliza president wetu, wewe uko na mandate ya kuaresta hawa watu. We are backing you fully, Mr. President. Serikali yako sisi tuko nayo, hivi tuko pamoja, tuko hivi kama chain. Sisi hatuwezi wachilia serikali yetu na serikali yako. Wewe usiogope kitu. Wewe mtu kama Raila akileta nyokonyoko, wewe mshike umweke ndani. We must start the culture of hanging traitor. We must start that culture of punishing people who treat on us. People who go and sell the interests of their country. We must start punishing traitor. And me, it's a here up at Stockholm, Sweden. To cut a long story short, I'm calling for the hanging of Raila Odinga and Chief Justice Maraga. Our watu wametuletea upuzi kwa nchi yetu sana. They've brought a rift that maybe it will be very hard for us to mend. And now it is being fueled here in Europe. Mr. President, tafadhali, wewe usikubali mkate nusu, usikubali, sisi tuko na wewe, Mr. President. Sisi tutakuja Kenya if necessary to defend our country. We are for peace. Sisi hatusemi watu waende wapigane, no. But we will condemn violence, but we will not regret defending our country. Mazee wa Kenya wenzangu na huku mnashia views zangu, asanteni sana. God bless you. Na mimi nataka mjue sisi tuko pamoja. Mazee, mimi ni Ofori, Scandinavia bana. Asanteni. Jubilee tano tena.